ningependa kutoa shukrani kwa Wakenya wote walinisaidia nikapata matibabu. Nashukuru sana, nina raha kwa kuwa Gatimu sasa anaendelea vizuri na hata si kuendelea kwa sawa. Nashukuru sana, nashukuru kwa kila mtu na nashukuru kwa Mungu mwenye alinisupport na maombi, akanisupport na mfuko. Sina la kusema ila tu Mungu awazidishie na awabariki. Nimeshukuru Seba Rais na Joseph, Mungu awabariki sana. Ni mzito, naona mzito. Kitembea ye. Hata ni kama inanimaliza mwili nguvu. Nasikianga uchungu, hata huwa silali. Hata kama ninafanya kazi, nina jaribu sana nisiweke hiyo mawazo. Lakini mawazo nayo mpaka ikuze. Kwa sababu mwanadamu lazima uwaze. Ukiwaza hiyo na nakuwa nguvu inaisha kwa mwili, hata hiyo kazi sitafanya sasa vizuri. Nilisaliwa na hii ugonjwa nikiwa, hata mimi kusaliwa kwangu nilisaliwa tu, mama ndiye alisema hii ugonjwa umesaliwa na hii ugonjwa imenisumbua kwa muda. Na hii vile umeiona hii ugonjwa hii na hii, nikitembea na si kama nimebeba kitu, ni uzito. Na vile natembea na hiyo uzito tena nafanya kazi ya kutumia nguvu, vibarua. So unajua vibarua paka lazima utumie nguvu ndio upate kitu. Sasa ukiongeza hii ugonjwa na mimi mwenyewe na tena natumia nguvu, na nani nikikuja nimechoka sana. Na ninafanya hivyo kuendelesha familia ndio ikule. Na kama sitapata kibarua hiyo, wanajua ya kwamba nimepata watalala njaa. Hiyo siku yenye tulifukuzwa tukalala nje kwa vipanda. So nikaona tumefika mwisho. Lakini nikachipea moyo. Nikasema sitaenda, tutaishi tu naye. Nilikuwa napika kwa shule. Alafu sasa kuna mama tulikosana naye. Nikasema hey, huyu mama anaringa, lakini ukiona bwana mwenye ameolekea ni shida. Watu wanakutusi huko nje. Watu wananitusi huko nje, lakini mimi sijali. Naendelea na maisha. Ilianza ndoko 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 na ni mwili yote. Si hali hata nyingine. Sasa kwa sababu sina uwezo wa kutembelea madaktari nijue hii shida, nijue nini. Sababu hii vitu vile mnaona hivi, ni lazima uwe na pesa ndio ujue hali yako. Na kama una namna utakaa hivyo.